something very, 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 very special and very potential and essential again in our lives. This is what we call the fences of salvation. Amen. But the message is entitled the signs of a healthy relationship. The signs of a healthy relationship. Mambo ambayo yanamaanisha au yanaonesha mahusiano ambayo ina nguvu, iliyo na nguvu. Amen. Amen. I want to write a number of teaching today. If you came with your book, you just prepared your room to write something which will help you further on. Kama umekuja na daftari yako mzuri unaweza kuandika, ama daftari yako na kalamu uanze kuandika vipengele mbalimbali tunazungumzia mahali hapa. You know, any healthy relationship has got signs. Any healthy relationship has got signs. Mawasiliano yenye iko vizuri inakuwa na alama. Ndio, asante. Amen. Amen. So, anyone who is in a relationship with God, mtu yeyote ambaye ana mawasiliano na Mungu, has got signs of that relationship. Amen. Amen. Remember, we talked the other Sunday about the identification, identity in Christ. But these signs in a healthy relationship, it is the way you are understood, the way you act, the way you relate. Things that show that you are healthy in that relationship with God. Sasa hapa tunaenda kuzungumzia ya kwamba ile mawasiliano ya mzuri yenye wewe uko na Mungu ambayo itaonesha ya kwamba wewe umemuelewa. Yeah. Number one, it could be this healthy relationship. It could be in a church, it could be at working place, it could be in your family, but the relationship in a general form. Imawasiliano tunaisema yote kwa ujumla, inaweza kuwa kanisani, inaweza kuwa mahali unafanya kazi, inaweza kuwa katika jamii. Amen. Amen. So let us say something. Number one thing that shows a healthy relationship, it is love. Ya kwanza ambayo inaonesha mawasiliano ya mzuri ni upendo. Amen. Amen. Let's take our Bible and we read in John chapter 13, 34 and 35. Tukamate Biblia tusome kitabu katika Yohana Mtakatifu. John 13, 34, 35. We read there. 13. The Bible says. 34 inasema hivi. The Bible says, and a new commandment is given to you, that you love one another as I loved you, that you also love each other. By this, all will know that you are my disciples, if you have love for each other. Kwamba amri kubwa na waachia mpendane ninyi kwa ninyi, ili wengine watakapowaona wajue kwamba ninyi ni watu wangu. Amen. Amen. Number one, the things that shows a healthy relationship, it is defined by love. Ambayo inaonesha mawasiliano ya mzuri iko upendo. So remember, we all were rejected when we sinned, when mankind sinned before the Lord. Tukumbuke sisi sote tulitupwa wakati tulifanya dhambi. But God from his throne said, for my people to not perish, he offered his only begotten son. He loves the world. That's what the Bible says. He loves the world. Lakini Mungu kwa kupenda ulimwengu alipana mwana wake wa pekee. Are we together? Tuko pamoja. Number one, something that shows a healthy relationship when the
among people. Ambayo inaonesha mawasiliano ya mzuri wakati watu wanakuwa na upendo. Amen. Amen. It is first of all love. Moja kwa moja yote ni upendo. Amen. Amen. The love of God has made us to become adopted by Him again. The love of God. Upendo wa Mungu ilitufanya sisi kununuliwa na yeye. It is by love that we are called again children of God. We who were forsaken. Ni kwa upendo wa Mungu sisi tunaitwa tena wana wa Mungu sisi ambao tulikuwa tumetupwa. Amen. Amen. God's love is above everything in the society. Upendo wa Mungu uko juu ya yote katika serikali. In the society. Katika watu. Amen. Amen. Love, it is love that defines which community we are and the way we are going. The destination where we will reach is defined by the love we have among ourselves. Mahali ambapo tunaenda, ile upendo ambayo tunayo ndio inaonyesha mahali gani tunaenda. Let me tell you, believers of God. Acha niwaambie watu wa Mungu. It is because of love you are living as a family together. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu ndio kwa maana tunaishi pamoja sisi sote. Amen. Amen. For God loved me, He loved you. He loved all our brothers and all our sisters that we are all together in His house today. Kwa sababu Mungu alikupenda wewe akanipenda mimi ndio kwa maana sisi tuko hapa. From Africa, from Denmark, from different countries of Africa and so on, today we define ourselves here in Denmark and in one spirit with one love in one house, temple, praising one name Jesus because of His love. That's why we are here. Mahali hapa kwa sababu ya upendo wa Mungu ndio inatuweka sisi sote kutoka nchi mbalimbali mataifa mbalimbali tumekutana mahali hapa kwa ajili ya upendo wa Mungu. I remember my daughter Diana, she's moving from Karun, but she never knew anyone of us here, but she's coming to work for God by faith that those people, they are believers, and I also need God. She needed somewhere where Christ's love is, where she could be able to work for God. And today she's among us. Nobody knew her. I never knew her. She never knew me. But because of Christ, we are together. Say, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Kama jinsi dada yetu pale amehama kutoka mahali mbali, lakini hiyo upendo wa Mungu ndio ilimleta mahali hapa kwa sababu ya hiyo upendo ili tuweze kuabudu pamoja. The second verse that you can read about this, it is 1 Peter chapter 4 verse 8. Ingine tunaweza soma hiyo Petro wa kwanza chapter 4 verse 8. Petro wa kwanza mstari wa 4 sura ya 4 mstari wa 8. The Bible says, and above all things have fervent love for each and for one another, and for love will cover the multitude of sins. For love will cover a multitude of sins. Say amen. Amen. Inasema ya kwamba upendo inafunika wingi wa dhambi. 2 Peter 4:8. 1 Peter 4:8. Petro wa kwanza. Sura yake ya 4 mstari wa 8. Amen, amen, amen. Amen. The Bible says there that love, where love is, sin has no conquest. Biblia inasema kwenye upendo huko dhambi haina nguvu. Amen, amen. A multitude of sins. Inasema inafunika dhambi nyingi sana. Amen. Amen. Number two. A sign that shows a healthy relationship, number two, is humility. Ambayo inaonesha, alama inaonesha ya kwamba mawasiliano ni mazuri ni unyenyekevu. A healthy relationship. Humility. Mawasiliano mazuri ambayo ina afya ni kusema unakuwa mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Amen. Amen. You know, as we say in the first instance, we are together because of Jesus' love. Kama tulisema hapo mbele, tuko pamoja kwa ajili ya upendo wa Mungu. Are we together? Tuko pamoja. We come together as a family because of love also. Tumekuja pamoja kama jamaa pia kwa ajili ya upendo wa Mungu.
marry because of love. Tulipenda tulioana kwa ajili ya upendo. You get a certain position, you are working as a social worker, as a social assistant, as an administrator, or as a lawyer, whoever you are, because you love that particular work, isn't it? Unafanya hiyo, unafanya kama ni kazi mbalimbali kwa sababu unaipenda. You love that particular institution. Ulipenda hiyo kitu, hiyo kitu hiyo. Amen. Amen. And this is what we discuss when you discuss together when you go to the interview, job interview. What did attract you to show to set this job? Najua maana hata kama unaitwa mahali pa kutumika watakuuliza kwa sababu gani kuchagua kukuja kutumika hapa. But in number two, humility. This is where what we call character too. Ya pili iko unyenyekevu. Amen. Amen. We take up our Bibles in 1 Peter chapter 5 verse 5. Tunakamata Petro wa kwanza. Chapter 5 verse 5. Tano tano. The Bible says, yes, all of you be submissive to each other in the gathering and be clothed with humility, for God resists the proud but gives grace to the humble ones. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, amen. Amen. Read it in Swahili. Amen, amen. It is humility. The second one is humility. Amen, eh? Amen. So the second thing that shows a healthy relationship is humility. Ambayo ya pili inasema ni kwamba unyenyekevu. You know, we fall in God, in God's love. We fall in a relationship with God through His love. Tunafanana Mungu kupitia upendo. But we are rejected by God. Lakini tulitupwa na Mungu. Based on the humility, lack of humility before you. You know, when you be called a man of humility, a humble man, means you are a man who obey command. Wakati unaitwa mtu mnyenyekevu ni kusema wewe ni mtu unashika amri. Amen. Amen. Let me tell you, each country has got their own legislation. Amen. Amen. We are all coming to Denmark, but not yes, because we love Denmark, because we love God, we become Christian, we enter fellowship. Amen. Amen. But Denmark has got its own laws, its own legislation, in which we all submit. Kama kisituko katika inchi ya Denmark ina sheria zake, na kila mtu anapaswa kuwa chini ya hizo sheria. And if you did not submit to the Danish law, no matter who you are, if you are an African, you will be sent out of Denmark. You will be escorted until you come to the region. Kama unaishi katika inchi hii na hauheshimie sheria ya hapa, haijui wewe unaitwa nani. Kama umetoka inchi ya nje, watakusukuma unarudia. And if you are a Danish, you will end up into prison. Na kama uko mwenye inchi, unazaliwa huko mu Danish, watakutia ndani ya jela. So in God's kingdom is also the same. In God's kingdom is also the same. Na katika utukufu wa Mungu ni moja. We come to God, He loved us, He called all of us to come to worship Him, to be in fellowship, to be together. Amen. Mungu alitupenda tukiwa pamoja kwa ajili ya upendo wake. But He has stated, He has designed the law of command. Naye alitia sheria zake. He said, you shall never murder, you shall never steal, you shall never commit adultery, you shall never be drunk, you shall never testify, give bad testimony beyond outside of your the personality of your neighbor. You shall not follow the wife of your neighbor. You shall only obey and worship one God. You shall go to church each Sunday. The Ten Commandments, you know them, men, you know them. These are the laws, the divine legislation that we are submitted to, that we must submit to, that we are entitled to follow. Hallelujah. Amen. Hizo ni sheria za Mungu pia naye aliweka. Wewe kama unakuwa mtu wa serikali ya Mungu, unapaswa kuenda chini ya hizo sheria zake. Amesema amri zake 10 kila mtu anazijua. Yes. Si
must submit to him. This is 1 Peter chapter 5, verse 5. We must submit to his command through his love. Love one another. This is the command of fellowship. Praise the Lord. Amen. Amen. So, number three. A sign number three that shows a healthy relationship together with God in the society and wherever you go, wherever you put your feet. Ya tatu alama itatuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye unamuogopa Mungu kwa na mawasiliano na Mungu. Tutaona mahali unaenda. No, it is service. Ni kumtumikia. Kitu cha tatu ambacho kinaonesha relation nzuri yako na Mungu iko kuservir, yani kuhudumiana, huduma. Amen. Amen. Eh? Amen. Hallelujah. Amen. Wherever you put your feet, wherever you go. Mahali pote unaenda, mahali natia Mungu wako. Things that shows a healthy relationship together. Kitu kitaonesha ile kabisa upendo wako, hiyo mawasiliano yako ina afya. Mimi na mke wangu and my wife. It's something that shows that we have a healthy relationship when we serve each other. Ambayo itaonesha mimi na mke wangu na mimi na mke wangu kama tuna mawasiliano wakati tunahudumiana. When we are able to serve each other. Wakati tuko tayari kuhudumiana. Many of you are sitting here, God has put a seed like we were just saying here before. God has put seeds and told you to work for him. But still, because of fear of people, you have thrown it, you have put it into a pit. And you know, you say to God, like this man who got one talent, and he said to the master, I know you reap where you would not sow, and I went to hide it in a pit. Some of you have got also a talent, God has put something unto you, but you are afraid to serve him. Today or tomorrow, if you die today or tomorrow, tell it also who was in Nigeria today, he's dead. If you do, tomorrow is your day, and you die, you haven't yet. This hasn't yet terminated. Which report will you give? Which report will you give to the Lord? Kama kisi tuko tunasema ya kwamba, kuna watu wengine Mungu aliwapatia kitu ndani mwao, lakini watu wanaoga, wanaketi, hawataki kufanya hiyo huduma, wanaogopa watu. Kama leo unakuwa huko tena kupasha kama sisi tulitangulia kusema, utakuwa na raporo gani mbele ya Mungu kwa sababu waliogopa watu? Kama leo mtumishi wa Mungu anatoweka duniani, nawe hautoe kesho. Hapana kuogopa watu. Wewe fanye mawasiliano yako na Mungu. Set your neighbor service. Ambia ndugu yako huduma. To serve God. Tuhudumu mbele za Bwana. To serve each other. Tuhudumiane sisi kwa sisi. Mama Lucy. If you get a job, you have a new job today. You certified last time. You have that new job. You are employed by your quality, your qualification, and your competence, your experiences. But if you are not able to serve in a safe social way together with your colleague, that can fire you. Accept it or not, that can fire you. Nasema mfano ya dada Lucia, nasema kwamba yeye alipata kazi na kazi yenyewe anapenda. Sasa kama hiyo kazi haitumiki, haihudumii, atapata madhara. Wanaweza kufukuzwa kazini. Kama haikuhudumia kazi, lakini kama wakolege tu kazi wakisha kupatia hiyo, utaihudumia, si ndio? Ndio maana unatumika, haiko vile. Lakini kama kolege wako wenyewe mnafanya hao. This when we talk about service, we are talking about social relations. Tuko tunasema juu ya mahusiano kazini, si ndio? Kama hauko capable wa kukolaborate vizuri, kuserve na kuongea naye vizuri, mwenzako anapita, muoneshe mtu, unasikia? Acha nikwambie, ulipewa kazi kwa diploma yako, ulishakuwa na experience ya miaka 10 ya miaka ngapi? Lakini kama una mahusiano mazuri ya kusafu wenzako mahali ambapo na kazi, hata nikwambie utafukuzwa tu siku moja. Au ndio utakufanyia njama kufukuzwa tu siku moja. Bwana tusaidie sana. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. And in godly kingdom is the same. Na katika ufalme wa Mungu ni hivyo,
moya. The challenge is that we have become very self-selfish, very self-selfish. Sasa shida ni kwamba wa Kristo tumekuwa watu wa kujipenda. We want much pastors to serve us. Tunataka ndio mchungaji atutumikie. We want much ushers to serve us in church. Tunataka ndio washemasi watutumikie. Hallelujah. We are not willing to serve God. Hatutaki kutumikia Mungu. Even what God has put into you, you want somebody to come to tell you God has put something. You know something is into you. You can see, like the sister Mama is saying, she knew. Now we have a living testimony. She knew God put something into her. But since she came, she was waiting for others to be here to sing together. That it can, but this thing is waiting for her. Amen, eh? Amen. Until we are able to serve, a healthy relationship with God is not defined yet. Wakati hatujakuwa na hiyo mawasiliano ya afya na Mungu, hatujaonesha ya kwamba kabisa hiyo mawasiliano ipo. Na wakati hatujajifunza kuservire, yani kufanya hudumiana katika ushirika, ile relation na Mungu ya Mungu haijaonekana kabisa. Amen, amen, eh? Amen. So we read Mark chapter 10 verse 45. Tusome Marko. The Gospel of Mark 10:45. The Bible says here. Marko 10. Abema tano. For even the Son of Man did not come to be served himself, but to serve and to give his life a ransom for many of us who are sitting here. Hallelujah. Amen. Aseme hata mwana wa Adamu hakuja kutumikia mwenyewe. Lakini alikuja kutumikia sisi. Amen, amen. Amen. Ifati tuwe kapreke. Kama umefika pale masomo tu. Naomba fika masomo. Iko Marko 10. 45. 45 nasema. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa. Bali kutumika. Na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi. Amen. You know, the now believers, they want to sit like this. They want to sit. Now believers, they want to sit. So some of you, they know how to beat this drum. They are good when they are beating this. Some of you, you don't have to be specialists, but you can beat it. Amen. Amen. But for a person to stand up and take this, I will make a mistake before the Lord is a mistake. I'm not that good, but I do, because there is no mistake before the Lord. What do you do for His glory? Amen. Amen. Jesus Himself. Let me tell you something very, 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 very important. Jesus Himself. He yes, says, I did not come to be served, but I came to serve. Yesu mwenyewe alisema mimi sikuja ili nitumikiwe lakini nilikuja kutumika. And then he gave himself as a living sacrifice for you. That's why you are here. But why are you hiding what God has put on you, man? Why are you hiding that? And he said, let's show first people who are around you, they need to see what is happening here. Maka alijitoa mwenyewe kabisa, akajitoa uhai wake. Lakini sasa wewe uko na nini? Uko na chuma unafichika nini? You see the two boys who are down there. You saw the way all our kids, our children, they were on the line here singing, praising the Lord. If you put the eye on those two children, they were very skeptic. They were very attentive. They were looking at what is happening. Because they have never maybe gone into that. And tomorrow, when they come to sing here, they will also come. We see them running. They are coming to sing. Why? Because what is in the children has already impacted. When you stand and show what God has put into you, that's what we call an impartation. You don't have to preach again. You don't have to know the verses of the Bible to preach. Even for your standing, for your being a prayer warrior, God has put you a seed of prayer, but it is laying down. And you are giving reasons of, oh, body, and
I don't. No. The Bible says, make a step. Biblia inasema ya kwamba tufanye hatua. Kwa mfano kama tunaona watu wanaimba, kisha wale watoto wengine wageni walioweza kusema wanaimba, kama kitu kiko ndani mwao hiyo shauku kawakamata, nao wanasema hapana, shetani tunaenda kufungira kitu kiko ndani mwao shetani itoa. Hapana kuchunga, wanakuambia fanya hii kwa ajili ya Mungu. Wewe tumizia huduma unayo, tumizia hiyo huduma. So service is the same key to the healthy relationship which Jesus of himself was the model. Yesu mwenyewe alikuwa mfano of the service. Kuse kutumikia kwa huduma, kudumiana. So number four. Ya ine. The point number four that shows a healthy relationship. We are talking about relation, healthy, not only relation. Yeah, you are now into relationship with God. You are baptized now. You come to, you are church goer. But now we are talking about the healthy. Now you went to your home together with your husband. You are married. You wedded already. Now we are talking about the healthy relationship into your marriage, in that commitment, that vow that you took together with Jesus. Hapa tuko nazungumzia kwa sababu ya mawasiliano. Sio tu mawasiliano lakini iko mawasiliano yenye afya. Yes. Ndio tunacho kichwa yenye tunazungumzia. Number four is patience. Ya ine ni uvumilivu. Number four is patience. Ya ine ni kuvumiliana. I like people who write because these are keys which can help you further on. Ine napendaka watu wanayoandika kwa sababu inaweza kusaidia mahali popote. So reading Psalms chapter 103. Tunasoma Zaburi 103 and verse 8. Kisha mstari wake wa 8. The Bible says, Biblia inasema, the Lord is merciful and gracious, slow to anger and abounding in mercy. Abounding in mercy. If God is so patient with us, we must be patient with others. We won't demand that they change immediately. We don't have a my way or the highway when affliction arises. We patiently work through it. We patiently work through it. The Bible says the Lord is merciful and gracious and slow in anger and abundant in mercy. Biblia inasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yes, this is the third key. This is the fourth key that shows the healthy relationship. Inaonyesha mawasiliano yenye afya, uvumilivu. Let me tell you something. Yesterday, before you get Jesus to life, you were a sinner. You went through debauchery, you went through adultery.